Hiyo, alafu naelekeza pale, karibu. Arugamiriri a gikundi kimwe gya kuhurana na miaki kaunti ya Naikuru ni mambiriirie mubango wa kuhigia muingi njira itiganite cia kuhoria mwaki na itanya ria gwithemana na ikuo o hamwe na uthukangia wa indo uria umanaga na mwaki. Tumefunza wanafunzi ili wakienda kule mahali wametoka waweze kufundisha wengine na kuzuia moto. Tumerudi kujulishwa kwamba katika asilimia ya moto nyingi si moto zinaanza zikiwa moto kidogo unless iwe ni explosion. Kwa hivyo ingine yote inaweza kuzimwa. Unaweza nyanyuka haraka. Sawa sawa. Mutongoria wa mubango uyu na uria oikaine ta knowing is half the battle, Marshal Patrick Kafue augite marihuthagira indo ta muhuyu wa mai ma thabuni, miringeti o undu mwe na mutu. Tumewafunza jinsi ya kuweza kuimprovise, kutumia vitu ambazo zitakuwa acquired locally, kwa sababu mitungi ambayo tuko nazo si watu wote wataweza kupata kwa sababu ya gharama. Kafue nyingi ni ahinyiriirie bata wa kumenya njira cia kuhurana na mwaki riria waumira, undu uria wamukiritwo na moko meri ni muingi wa kaunti ino ya Naikuru. Kipindi kama hiki ambacho kuna kiangazi, mikasa ya moto ni mingi sana. Unakuta saa zingine moto inatokea nyumbani ambayo haijakuwa attended vizuri, watu wanaacha moto saa zingine wakipika kwa sababu ya upepo na ukame ambao uko. Unakuta moto inatokea. Ataramu a uhoria wa mwaki maugite kaingĩ riria mitino yaumira na banene ya aria makoragwo makigumirwo ni andu akuru o hamwe na ciana, kuria morĩtie andu aya magitagirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Mwarari.